Aya, hii ni krimi na wakitibiti. We, mama, unaenda wapi za hizi usiku? Where is your ID? Itambulisho yako iko wapi? Where is your birth certificate? Tebu toa. Where is your parents' national ID? Iko wapi? Test certificate yako kwani iko wapi? Egelea kila document hapa. Egelea hapa. Egelea document yako. Hapa. Stupid. Abisa, I really miss the old constitution, bana. Unachua hii mama tungekuwa tumekamata yeye na tumeweka kwa Mariamu sahi.